Siku ya sensa imefika kwetu wa Tanzania. Ni Jumanne hii ya tarehe 23 mwezi huu. Sensa zilianza zamani sana. Katika Luka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano, tunaona jinsi ambavyo nyakati zile za zamani za Kaisari Augusto, Yusufu na Mariamu aliyekuwa ameposwa na Yusufu, wakati ni mjamzito, walilazimika kwenda Bethlehem kwa ajili ya sensa. Sensa ina maana kubwa sana katika taifa lolote. Kwa nini sensa hasa? Sensa inasaidia sana katika budget na mipango ya kitaifa. Mfano mzuri ni katika familia. Familia, mama anafanya sensa kila wakati katika nyumba yake. Anapofahamu kwamba ana watu wanne wanaotakiwa kula, basi anapokwenda kutafuta vyakula, anafanya budget kwa ajili ya wale watu wanne alionao nyumbani. Atajua labda kwa kutokana na watu wanne wanaotakiwa kula, basi atahitajika kuwa labda na nusu kilo ya nyama, nusu kilo ya mchele, nusu kilo ya maharage na kadhalika. Labda mtu mmoja atahitajika kula ndizi mbili, sana sana tatu. Na hivyo inakuwa rahisi yeye kupanga budget kutokana na idadi ya watu waliopo. Na wakiongezeka wageni, atawahesabu katika jumla ile na kujua ananunua vitu vingapi kwa ajili ya chakula na kadhalika. Na vivyo hivyo taifa ni kama familia kubwa vivyo hivyo. Bila kujua hesabu ya watu, ni vigumu kwa mfano kufahamu mahali hapa panahitajika hospitali ngapi. Kwa sababu hospitali fulani inaweza, hospitali mojawapo inaweza kujulikana, inaweza kuhudumia watu kadhaa. Kwa maana hiyo shule zitahitajika ngapi? Huwezi kujua shule zitahitajika ngapi kama hujui idadi ya watu. Kwa maana hiyo, yote tunayohitaji, iwe ni vituo vya afya, iwe ni huduma za maji, zinahitajika kufahamu idadi ya watu. Vile vile, lazima tufahamu walemavu tulionao kwa mfano. Ili tunawezaje kuwahudumia walemavu ambao hatujui idadi yao. Kwa maana hiyo, idadi ni ya muhimu sana. Umri, lazima tufahamu watoto wadogo, wachanga, ni kiasi gani. Ili tujue taifa linafanya mipango yake kuhusiana na watoto wachanga kwa namna gani, wako wangapi, na huduma katika eneo fulani itahitajika huduma za namna fulani kwa ajili ya watoto na kadhalika, au wazee. Kwa maana hiyo hiyo, kwa maana hiyo, mtu akichenga kuhesabiwa au asipokuwa katika hesabu, ni rahisi kulalamika, mbona huku hakuna hiki au kile, kwa sababu serikali inakwenda sawasawa na idadi ya watu ile ambayo takwimu zile za idadi ya watu zinasaidia katika mipango mbalimbali ya serikali. Kwa maana hiyo, ili tuweze kila mmoja wetu akihesabiwa, inakuwa rahisi sasa katika mipango yoyote ya maendeleo, yote yakapangwa kulingana na idadi yetu. Kwa sababu hiyo, shime wa Tanzania wote, tuwe majumbani mwetu Jumanne tangu mapema, na tutoe ushirikiano kwa makarani wa sensa na kujibu kila swali. Hakuna hila zozote zilizofichika, ni mipango tu ya kawaida ya taifa kama familia kubwa, ambayo ni kwa faida ya kila mmoja wetu. Shime basi tuweze kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa, na tujitokeze kwa wingi kabisa katika sensa, ili tuweze kupata faida kila mmoja wetu na taifa zima kwa ujumla wake.
tuwe pamoja katika sensa. Mimi nitakuwepo katika sensa. Na wewe usikose katika sensa.